Kuro kirerera ria waga guafisi inisi ya sifu wa Kahawa Wendani. Kurea ni kuokura adhure togo tafanirio idhura no shia wa amura ni wakia makia Jubilee. Idhura no ineni ni shia kuhura ni nagituru wakia MCA. Dhudha wahura niri na aikari. Kuroka no makora gotiri na adhuri dhani yao na kanadariri. Mimi kwanza nimefika hapa saa kumi. Saa kumi nimegoja, nasikia ni kama hakuna kukuvote. Wangatuwabia kitambo, sisi tujipange. Lakini sisi kukuja ati kutumwagia asikari, tunapata asikari ni wengi kuliko wananchi. Wako makania ni ate, gotire na adomiriri oyothe ya gotiria wa amurani yoyo, iratu mito ni kiama kia Jubilee, gokigiana kiriga kia uri ya kiama geke, gifagete gotafania idhurano shia MCA wa dineno. We have mobilized our voters, we have spent our nights out. Others, hata wengine kama mimi, hata karibu mzee, aseme no, sitaki kukua kwa nyumba. Imagine kukaa kwa inje mpaka saa ine saa tano. It is very disgusting kwangu na voters. Wakaaji wa Wendani ndio wanastahili kuamua kiongozi wao. Lakini kama hatutapatiwa free and fair, najua tutatoka mimi mwenye kama Rispa Ruto, nitaingia independent, ama nitaingia kwa ile chama ambayo supporters wangu watanidirect. Amwe ahora niri, moretia kia makia Jubilee getikae kwa ya morira mudotari meshiri ni maaiki ya akura. Makiugaki ni ya magi hoya, neo manawara gani ya mihango ini oyode. Chama cha Jubilee, mambo kwa ground ni very different. The way you think, sivyo mambo yiko, na hata leo tutakosa kupiga hata tutakosa kufanya hiyo nomination. Lakini date 15 December, ni sisi tuko pamoja na nyinyi. Na wasi wakazi wa Wendani ya kwamba, kama Jubilee imeharibu maneno, kuna chama, kuna gari mpya hapa ambayo inaitwa Party of Economic Democracy. Nimekuwa very disappointed kuona chama ya Jubilee which is national inaweza shindwa na kufanya election ya ward in Kahawa Wendani. Which we are sensing si kushindwa wameshindwa, ni plan ya nyingine wanaweza kuwa wako nayo. Mwena wa Naikuru wa dini ya Lakeview, idhurano shia wa amurani itigo tafanio na hadu ineha idhurano. Kiama negitafaniri ya shikaro shia kori ya area mareda tigiti wa kiama kia Jubilee shiuria, mihangweri ya ira tafaniri ya wafishine shia Jubilee mweno shia wa Naikuru. Mbale shide tiogo tuwa ikarathi ni udo wa maudu meri. Kwa bere ni udo wa COVID, uzeini wa kuzinyitana na nige nomination hili ya tuwekete. Thuthaini tuwekete through interview. Shiri kore tuikiorene shiri ya jega mono na nie no juge gotire ugumani ya. Kiameka Jubilee ni kiama kega pio na hauto kinya netie. Gwesiri agekoro kiama no kihotage ukura wana process yeno hede shio the. Ukira taru process ya kawide ya nomination ya iliatomenye rete. Eno neyo jega kurigana na nie. Ule mwenye atapatikana, the other aspirant, let us be ready to support the one mwenye atachaguliwa. Ahora niri ya ituro ishini maamukirete mutaratara wako uri ushio lia makiuga uri ya ukwa mukira tigiti ushio. Eko heo nadire ya waragania kurigana na Max Shiake. Tuwe na representative kuma Nairobi, uri ya unyitire ile head office. Eko ya manatadi maumothe, adhie na mu Nairobi, niguo madhie nigemeke assessment. Utogoria wakia makia Jubilee mweno wa Naikuru, ugete muhotani akaniruwa waga tatu.